Halo mpenzi mtazamaji wa Kilwa Integrated Agrobusiness. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Basi mpenzi mtazamaji, leo nawaletea somo ambalo linahusiana na ufugaji wa mbuzi, na ni somo zuri sana ambalo kila mmoja wetu ambaye anajihusisha na ufugaji wa mbuzi, ng'ombe, kondoo, ni muhimu sana kusikiliza somo hili ili aweze kujifunza mambo mengi mazuri ambayo atamsaidia katika ufugaji wake. Mimi naitwa Nelson Mcharo, ndo ambaye naleta somo hili. Kama ilivyo kwa kila siku, kila baada ya wiki moja huwa tuna upload video ambazo zinahusiana na mambo ya ufugaji lakini pamoja na kilimo. Basi mpenzi mtazamaji, leo naleta somo ambalo linahusiana na namna ya kutunza watoto wa mbuzi au watoto wa kondoo. Basi mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Kama nilivyokwisha kusema kwamba somo letu leo linahusiana na namna ya kutunza watoto wa mbuzi, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufahamu kama mfugaji ni kwamba watoto wa mbuzi ni watoto ambao ni wanyama ambao bado immunity zao zinakuwa ziko chini sana. Kwao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa sababu ukishindwa kuangalia vizuri kwa wakati huu, unaweza ukasababisha vifo vingi vya watoto wa mbuzi au ukawa na wanyama ambao ni dhaifu. Wanyama ambao wana maumbo madogo kwa sababu ya kutokana na kutotunzwa vizuri, hasa wakati huu wakiwa watoto wadogo. Na kama ukishindwa kufanya hivyo, maana yake ujue kabisa kwamba unajirudisha nyuma mwenyewe kwenye ufugaji wako, kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na wanyama ambao wana afya nzuri, lakini wanyama ambao wenye maumbo makubwa ili uweze kufanikiwa. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba kuna watu ambao unakuta wakati wa kuzalisha anazalisha watoto wengi, lakini mwisho wa siku unakuta watoto wote wanakufa. Ni kwa sababu gani wanakufa? Ni kwa sababu unakuta hawakuwa na matunzo mazuri wakati huo wa kufanyaje, wa kuwatunza wakiwa wadogo. Sasa basi mpenzi mtazamaji, leo utaweza kufahamu ni vitu gani uvifanye ili uhakikishe kwamba watoto wanaozaliwa kwenye boma lako wote wanafikia maturity age na wanaweza kwenda kwenye kwenye kuzaliana au kufikia muda wa kuuzwa sokoni. Basi karibu sana, twende hatua kwa hatua ili uweze kufahamu nini cha kufanya na kuweza kuzingatia mambo hayo uweze kufanikiwa katika ufugaji wako. Kitu cha kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kusema kwamba watoto wa mbuzi bado unakuta immunity zao ni ndogo, lakini wanahitaji uangalizi mkubwa sana ili waweze kufikia ile maturity age. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, hakikisha kwamba hawa watoto wa mbuzi unakuwa unawatenganisha na mama zao. Usiache watoto wakawa wanalala pamoja na kundi au muda wote wamechanganyikana na kundi. Ni kwa sababu gani? Hawa watoto saa zingine unakuta wanapoteza mama zao. Anapopoteza mama yake, anaweza akaenda kwa mama yoyote yule akahitaji kunyonya. Sasa anapohitaji kunyonya, yule mama lazima atampiga kwa sababu ya kutetea maziwa ya mtoto wake mwingine. Maziwa ya mtoto wake. Kwa hiyo unapokuta mtoto yule anapopigwa, huwezi jua atakuwa amepigwa sehemu gani. Anaweza akapigwa kwenye mbavu au sehemu ambapo ndo kuna zile internal organ kama moyo nini, akapata majeraha au akapata maumivu kwa ndani. Mwisho wa siku unakuta mtoto amekufa. Kwa hiyo hakikisha kwanza, kabla watoto hawajaenda kulala, kabla muda wa kufika wa kulala, unatenganisha watoto na mama zao. Hivyo lazima uhakikishe umetengeneza eneo la kukaa watoto, ambapo utakapowatenga watoto na kundi, watoto watakuwa wanakaa hapo. Na katika eneo hilo hakikisha kwanza una maintain kitu kinachoitwa usafi. Usafi uwe wa hali ya juu. Na mara nyingi tunashauri utengeneze kitanda kwa ajili ya watoto. Kile kitanda kitakuwa kinawasaidia
kutokuwa contact moja kwa moja na udongo, lakini pia kinakuwa kinatengeneza hali ya joto kwenye eneo lile. Sasa unaweza ukasema kitanda ni kitanda ambacho kikoje? Kitanda ambacho tunakisema unakitengeneza kwa kutumia majani makavu. Unatandaza majani makavu ile sehemu anapolala ili kuhakikisha kwamba ile sehemu haiwi na unyevu, kwa sababu unyevu unapokuwepo unatengeneza bakteria, na bakteria hao wanakuwa wanaweza kusababisha magonjwa kwa haraka sana kwa watoto, kwa sababu watoto tumesema kwamba immunity zao ni ndogo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo ni la kuzingatia ni kwamba hakikisha kwamba watoto wa mbuzi unakuwa unawapa dawa ya minyoo. Dawa ya minyoo ambayo tunatumia, tunatakiwa tutumie dawa za minyoo zile ambazo ni soft dewormer. Soft dewormer. Usije ukawapa dawa za minyoo zile ambazo zina nguvu sana. Tumia zile ambazo ni soft, na utakuwa unawapa kila baada ya wiki mbili unawapa dawa ya minyoo. Kila baada ya wiki mbili unawapa dawa ya minyoo. Hii ni kuhakikisha kwamba wasije wakatokea wakawa na minyoo, na wakishakuwa na minyoo kumbuka kwamba ukuaji wao utapungua. Na kama ukuaji ukipungua, lazima watoto hawa watakuwa wanakosa ule ukuaji wa moja kwa moja na kukosa maumbo mazuri ya kuweza kuwa na wanyama wazuri hapo baadaye. Lakini kuna watu ambao wana kufanya tagging, kuwawekea alama masikioni au kuwawekea zile tagi ambazo zina namba. Zile tagi usiweke watoto wakiwa wadogo, kwa sababu unapoweka watoto wakiwa wadogo ni kitu ambacho pia kinawaongezea stress kwenye miili yao. Na unapomwekea, unapomsababisha anapokuwa na stress, ni lazima immunity ya mwili wake itashuka. Na kama immunity ikishuka, manake ni rahisi sana kupata magonjwa, na akipata magonjwa tayari unaweza kusababisha watoto wakafa kwa sababu ya kufanya ear tagging. Kwa hiyo ear tagging au kutoboa masikio, kukata masikio, kuweka alama, hakikisha unaweka wakati ambapo wale watoto wamefikia winning stage. Na winning stage tunaifanya wakati watoto wa mbuzi wamekamilisha miezi mitatu kamili au mitatu na nusu. Hapo ndipo unapotenga sasa wale watoto na wazazi wao wasiweze kunyonya tena, kwa ajili ya kufanya kwamba wazazi wao waendelee na mpango wa kuzaa. Hayo ni mambo ya kuzingatia pia. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuhakikisha kufanya, tumesema kwamba watoto immunity zao ni ndogo sana. Hawajawa na immunity ambayo inaweza kuwasaidia kupambana na magonjwa. Kwa kitu cha kufanya, hakikisha unawapa multivitamin. Unakuwa unawapa multivitamin at least kila wiki, hasa wale watoto ambao ni wadogo wa wiki moja mpaka wiki tatu. Hakikisha unakuwa unawapa multivitamin. Na hii multivitamin usije ukawapa wale ile ya kuchoma. Hawa tunawapa mdomoni, kwa sababu unapokuwa unamchoma, ukumbuke pia ni kitu ambacho kitaendelea kumpa stress kwenye mwili wake. Kwa hiyo tunawapa oral multivitamin. Lakini kwa wale ambao wamefikia kuanzia miezi miwili kuendelea, tutakuwa tunawainject multivitamin ile ya kupiga sindano. Hii itasaidia kuhakikisha kwamba immunity yao muda wote inakuwa iko strong, na inapokuwa strong anakuwa ni rahisi sana kuweza kufight na magonjwa. Na magonjwa na wanyama wako wanakuwa wakiwa na nguvu na hawawi weak. Kitu kingine ni namna ya kucontrol parasite. External parasite, kwa sababu internal parasite ndio hii ambayo tumesema tutaikontrol kwa kutumia dawa ya minyoo. Sasa kuna hawa external parasite kama kupe, kuna viroboto, kuna vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza kusababisha utitiri, vinaweza kusababisha kuwepo kwenye mili ya au ngozi ya hawa watoto wetu wa mbuzi, na kuwasababishia immunity yao kushuka na kuweza kupata magonjwa. Kwa hakikisha unakuwa na programu ya kuspray kila wiki. Na usije ukasema kwamba hawa ni watoto wadogo hawahitaji kupigwa au kuwa sprayed na hizi acaricide. Utakapofanya hivyo utasababisha
watapata magonjwa yanayoambukizwa na kupe, lakini pia na wadudu wengine. Sasa kuna hawa wadudu ambao wanaitwa viroboto. Hawa vidudu wa viroboto ni wadudu ambao ni hatari sana kwa watoto wa mbuzi. Watu wengi huwa hawajui. Unakuta anakuambia kwamba nimekuta tu vitoto vyangu vya mbuzi vimekufa. Alikuwa mzima jana lakini leo amekufa. Lakini kumbe hajachunguza kwamba sababu ni nini. Nakumbuka mwaka huu mwanzoni kabisa, kipindi cha jua kali, kuna mtu alikuwa na mbuzi wamezaa watoto wengi kidogo. Sasa akashangaa watoto wa mbuzi wanaanza kufa mmoja baada ya mwingine, Akaanza kufikiria labda ni mambo ya kishirikina. Kumbe sio, ni kwa sababu tu kwamba alikuwa hawezi kuangalia tatizo ni nini. Akanipigia simu nikamuelekeza, hebu angalia huo mzoga. Hakikisha unaangalia vizuri, unambinua, na hata hao wengine waliobaki hakikisha unawaangalia vizuri kwenye ngozi uone kama hakuna tatizo lolote. Alipoangalia akakuta viroboto, kwa sababu kitu ambacho mimi nilichomwambia kwamba hapo tatizo linaweza likawa ni viroboto. Alipoangalia akakuta wana viroboto wengi sana. Kwa hiyo hilo ndio tatizo lililokuwa linasababisha watoto wake walikuwa wanakufa. Kwa hiyo viroboto kuna namna nyingi ya kuzicontrol. Ukishafikia stage kama hiyo unakuta wamefikia mpaka kuua, kwa kuspray tu unaweza usiweze kuwamaliza wale viroboto. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe kwanza unaweka ile acaricide iwe very concentrated, iwe kali, alafu hawa watoto usifanye kwa kuspray. Uwe kama unawaosha, either unaweka kwenye, umetengeneza kama kadimbwi, unawadumbukiza pale, wanakuwa wanaloana mwili mzima, au unaweza ukatumia hata jaba, ukalijaza maji, ukaweka na hizo dawa za ambazo ni concentrated, ukawaweka pale, ukawatumbukiza wote mwili mzima pale, wakawa toka wameloana kabisa. Hapo utakuwa umewaua wale viroboto. Kama sivyo tena pia unaweza ukatumia hizi sabuni za unga hizi, ukatengeneza concentrated solution ya unga, alafu ukawa unawaosha mwili mzima wakaloana. Wale viroboto hawezi kuvumilia solution ya namna hiyo, unakuta wale viroboto wanakufa. La sivyo, usipofanya hivyo ni rahisi sana viroboto kumaliza watoto wako wote wa mbuzi. Kitu kingine ambacho kinasumbua sana kwenye watoto wa mbuzi ni magonjwa ya kuharisha. Unakuta kwa asilimia kubwa ukiacha viroboto, kitu cha kwanza ambacho kinaongoza kwa kuua watoto wa mbuzi, mtu mwingine anazalisha watoto 100 au watoto 50, anakuta anaishia na kukuza watoto 10, watoto wangapi, ni magonjwa ya kuharisha. Sasa hilo ni swala ambalo unatakiwa uwe makini nalo sana. Na haya magonjwa ya kuharisha yanasababishwa na vitu viwili. Cha kwanza, poor hygiene. Unaweza kukute kwamba eneo ambapo wanapokaa watoto sio pasafi. Kwa hiyo kama hapako pasafi, ni rahisi sana hao watoto kupata magonjwa ya kuhara, kwa sababu una attract bacteria wa kutosha pale na wanazaliana. Wanapozaliana wana invade hawa watoto, wanapata magonjwa kama hayo ya kuharisha. Kitu kingine ni Clostridium. Kama hujachanja mama zao wakati wakiwa na mimba, kama hujawachanja chanjo ya Clostridium, ni rahisi sana hawa watoto wa mbuzi kupatwa na magonjwa hayo ya kuharisha, kwa sababu unakuta hawana immunity ya kukinga yale magonjwa ya kuharisha. Kwa hiyo chanja mbuzi wako wakiwa na mimba ya miezi mitatu, unawachanja chanjo ya Clostridium ili kuweza kuzuia hayo magonjwa yasiweze kutokea kwa watoto wa mbuzi. Na kama hata ikitokea, utakuta kwa sababu wale wa watoto na wenyewe watakuwa wamepata kinga kutoka kwa mama zao, haiwezi kusababisha madhara makubwa kama yule ambaye hajachanja. Hiyo ni moja. Lakini mbili ya hapo, kama utakuta tayari wameanza magonjwa hayo ya kuharisha, hakikisha unakuwa unawachoma sindano ya sulfur. Sulfur medication ni rahisi sana kutibu magonjwa, ndio inayotumika kutibu magonjwa ya kuharisha kwa mbuzi, kwa watoto wa mbuzi na kwa wanyama wengine. Ni nzuri sana kwa ajili ya kutibu magonjwa hayo ya kuharisha. Lakini pia
unaweza ukatumia sulfa medication alafu isifanye kazi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, hakikisha unatumia gentamicin unampa milizi moja mdomoni, na ocratesaclini unampa milizi moja mdomoni kwa wakati mmoja. Hii inasaidia kufunga kwa kuharisha kwa haraka. Unaweza ukute kwamba hizi dawa zote ambazo nimezitaja ni dawa ambazo sio za kuwapa mdomoni, ni za kuchoma, lakini nani inaonyesha kwamba ukiwapa mdomoni pia inaweza kusaidia kutibu magonjwa ya kuharisha yale ambayo yamekuwa ni chronic. Kwa wale ambao wanatibu kwa kutumia sulfa wanakuta wapati mafanikio, anaweza akatumia njia hiyo nyingine ya kutumia gentamicin na ocratesaclin, ambayo kila mmoja atampa milizi moja moja. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo kama ukiyazingatia unaweza kupunguza vifo vya watoto wa mbuzi kwa 100%. Hata kama umezalisha watoto wako 100, wanaweza kukua wote 100. Na kama unavyojua mpenzi mtazamaji, ili uweze kufanikiwa kwenye ufugaji, ni mfugaji yoyote ili aweze kufanikiwa ni kupitia hawa watoto wanaozaliwa na sio wale mama zao. Kwa sababu usipokuwa na namba ambayo inaongezeka, mwisho wa siku utakuwa umebakia pale pale. Kwa utakapoona kwamba unazalisha watoto alafu karibia watoto wote wanakufa, ujue kwamba hausongi mbele ila unarudi nyuma. Kwa sababu ili uweze kusonga mbele tunahitaji uendelee kuongeza namba. Na kama unavyojua ufugaji wa mbuzi au biashara hii ya mbuzi ni all about numbers. Kwa hiyo unavyo multiply namba nyingi, ndivyo unavyokuwa unajiweka kwenye position ya kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini kama ukiona kwamba badala ya kuzalisha watoto 20 wanakuwa watoto 5, 10, nusu nzima inaondoka, ujue kabisa hapo ndugu yangu bado unakuta kwenye ufugaji wako huko hatiani kabisa kutoweka. Kwa hiyo zingatia hayo mambo ili uweze kuhakikisha kwamba unafikia, hata usipofikia 100%, lakini angalau uwe unafikia 90% ya walio uliowazalisha waweze kukua kwa 90%. Hapo sasa utakuwa una uwezo kwa kusema kwamba ufugaji wangu sasa unafanikiwa, au unapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi wapenzi watazamaji, nikifikia hapo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kwa somo hili, na naamini ni somo ambalo kila mmoja wetu litakuwa limemjenga, lakini pia sifahamu yote. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu ambacho unachokijua ambacho kinaweza kikatusaidia wote kwa pamoja, hebu jaribu kuandika hapo kwenye comment section, ili kila mmoja wetu na yeye anayepitia kwenye channel hii aweze kuona na aweze kujifunza, ili wote tufanikiwe kwa pamoja, kwa sababu lengo ni kwamba wote tupige hatua, tusonge mbele, wote tufanikiwe. Kila mmoja anahitaji kufanikiwa. Sasa tusiwe wachoyo wa maarifa. Unapokuwa na maarifa na unaona kabisa hii ni fursa, jaribu kumshirikisha mwenzako na yeye, kwa sababu watu wengine wanadhani kwamba labda ninapompa mtu maarifa atanizidi. Hatushindani kwenye maisha. Kwenye maisha hatushindani, kwa sababu kufanikiwa kwako hakunidhuru chochote mimi, wala hakuwezi kunifanya mimi nikashindwa kufanikiwa. Ukifanikiwa na mimi naweza nikafanikiwa pia. Kwa kila mmoja ana nafasi ya kuweza kufanikiwa kulingana na jitihada zake, lakini kulingana na kufuatilia maarifa mbalimbali. Kwa hiyo usiwe mchoyo wa maarifa. Kama una maarifa mengine tofauti na haya ambayo nimeyasema, jaribu kuyaweka hapo kwenye comment section, ili tuweze kufanikiwa wote kwa pamoja. Nikifikia hapo niseme asanteni sana, na kama somo hili limekupendeza, unaweza ukasubscribe hapo kwenye channel yetu, ili ukuweza kupata masomo mbalimbali.